kwenye kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali kinachotangazwa na Tan Business Channel Online Television. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Kwenye kipindi chetu cha leo nitazungumzia swala la kuanzisha biashara na hasa kuangalia lengo kuu la kuanzisha biashara. Usianzishe biashara bila kuwa na malengo. Na hasa usikose kuwa na lengo kuu la kuanzisha hiyo biashara. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wanaanzisha biashara lakini hawana malengo. Wao wanaanzisha na basi tu wanaendelea mradi wanafanya biashara. Hili ni kosa. Hakikisha kuwa kama unaanzisha biashara, hakikisha kuwa biashara yako inakuwa na lengo kuu. Alafu kunakuwa na malengo mengine madogo. Kwa kufanya hivyo, biashara yako itakuwa ni endelevu na itaweza kudumu kwa muda wa miaka mingi, na hata watoto wako au hata wajukuu kuja kurithi hiyo biashara. Sasa tuna maana gani kusema kuwa biashara iwe na lengo kuu? Lengo kuu kama nilivyosema hapo awali la biashara ni lazima iwe endelevu, kwa maana kuwa usije ukaanzisha biashara baada ya miezi 6 biashara inafilisika. Hiyo sio biashara endelevu. Kwa hiyo ni kuhakikisha kuwa unakuwa na biashara ambayo ni endelevu. Sasa utaweka malengo gani utaweka lengo gani kubwa ili uwe na biashara ambayo ni endelevu? Kwa mimi ninavyoona, biashara ili uwe na biashara ambayo ni endelevu, vigezo viwili haviepukiki. Kigezo cha kwanza ni swala la kumhudumia mteja. Hili ni la muhimu sana. Kwa sababu bila mteja hakuna biashara. Na kama huwezi kuwahudumia wateja vizuri, basi biashara yako haiwezi kuwa endelevu. Kwa hiyo kama unataka kuweka lengo kuu la biashara, ni lazima hilo lengo liguse swala la mteja. Namba 2 ni swala la faida. Lazima faida ipatikane kwenye hiyo biashara unaanzisha. Kama unaanzisha biashara ambayo inapata hasara, hiyo biashara haiwezi kuwa endelevu. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha biashara yako inapata faida. Kwa hiyo tunaweza kusema lengo kuu la biashara ni kutoa huduma kwa wateja, na wakati huo hiyo biashara inapata faida. Hilo ndio litakuwa lengo kuu kwa maoni yangu ninavyoona. Kwa lengo kuu la kuanzisha biashara, kama unaanzisha biashara, lengo kuu lako liwe kutoa huduma nzuri kwa wateja, na wakati huo kuhakikisha hiyo biashara inapata faida. Kwa sababu usije tu kaishia unatoa huduma kwa wateja ambao ni nzuri, lakini mwisho wa siku biashara inapata hasara. Sasa hiyo biashara haiwezi kuwa endelevu. Au usije kuwa wewe unakazania tu kuangalia mambo ya faida. Kwa hiyo unapanga mabei ajabu, mambo yako unaendesha bila mpangilio. Wewe kitu kikubwa unataka kupata faida. Sasa utapataje faida kama huatilii maanani wateja wa biashara? Sasa nimekushaeleza kuwa biashara ambayo ni endelevu ni ile ambayo inatilia maanani swala la kutoa huduma kwa wateja au huduma nzuri kwa wateja, na wakati huo biashara inapata faida. Sasa tuingie kwa undani zaidi kwenye haya masuala mawili. Tuanze na swala la huduma kwa wateja. Ili uweze kufanikiwa kutoa huduma nzuri kwa wateja, jambo la kwanza ambalo unastahili kufanya ni kuchagua kundi la wateja la kuwahudumia. Kwa sababu lazima uwe una kitu anaita uwe na focus. Yaani uwe na msisitizo wa kuangalia jambo moja kwa muda mrefu ndio utakapofanikiwa. Kwa hiyo lazima focus yako iwe kwenye kundi la wateja ambao utalichagua. Kwa hiyo namba 1, chagua kundi la wateja ambalo utalihudumia kikamilifu katika hiyo biashara unayofanya. Sasa baada ya kuchagua hilo kundi la wateja, kinachofuata namba 2 ni mawasiliano.
unatakiwa uwe na mawasiliano ya karibu sana na hilo kundi la wateja. Sasa mawasiliano unaweza ukatumia kuandika messages kwa kutumia simu, unaweza ukatumia emails, lakini pia unaweza ukatumia website kama unayo, au ukatumia social media, au kama inawezekana, ingawa inakuwa ni ngumu, ukapita kwenye maofisi au majumbani kwa wateja na kujaribu kuongea nao. Sasa cha msingi uweke utaratibu wa kuwasiliana na hao wateja. Sasa utakapowasiliana na hao wateja, mara nyingi kuna mambo kama mawili ambayo mara nyingi wateja wanapenda kuyaongelea. Na hiyo sasa ndio inakuja swala la tatu. Jambo la kwanza ambalo wateja wanapenda kuliongelea ni swala la ubora wa bidhaa, au swali linalohusiana na bidhaa. Sasa kwenye bidhaa hapo wanapenda uwauzie bidhaa ambazo za kiwango cha juu. Wateja hawapendi uwauzie bidhaa ambazo ni substandard, ambazo ni za viwango vya chini. Kwa hiyo sasa kwa kupitia mawasiliano watakueleza wanataka bidhaa za namna gani, na pengine hata kwa swala la branding wanataka bidhaa za brand gani. Kwa hiyo sasa ni muhimu uwe unaongea nao na atakueleza bidhaa bora ambazo wanapenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kama unataka uwe karibu na wateja. Hiyo ni namba 3. Namba 4 ni swala la bei za bidhaa. Wateja wako sensitive sana kwenye swala la bei. Kama bei zako zinakuwa juu na wakati huo wanaona majirani zako au washindani wako wa biashara bei zao ziko nafuu, wataanza kusita kuja kwako. Kwa sababu kwenye mambo haya hakuna mambo ya kusema huyu nimemzoea, huyu jamaa yangu, hapana. Bado swala la bei ni la muhimu sana. Kwa hiyo ukitaka uwe karibu na wateja wako, panga mipango yako kuhakikisha kuwa bei za bidhaa zinakuwa ni nafuu. Kwa hiyo hilo ni swala la 4 kuhusiana na wateja, ni kuhakikisha bidhaa zako zina bei ambazo ni nafuu ukilinganisha pengine na washindani wako wa biashara. Bado tupo kwa wateja. Namba 5 swala la huduma. Wateja wanataka waelewe kama wanavyosema wateja ni wafalme. Kwa hiyo hakikisha huduma unazowapa ni nzuri. Tukizungumzia huduma, kuna maana yake ni kuwa kwanza pale mahali unapofanyia biashara pale pamekaa vizuri. Watu wakija kusiwe sehemu ambapo kuna msongamano, hewa nzito, na kama kwa Dar es Salaam joto. Lakini pia wahudumu au nyewe mnaouza bidhaa hamna lugha nzuri. Kwa hiyo inabidi mwe wanyenyekevu. Mteja anapoingia hapo dukani unamuuliza kwa unyenyekevu na unajaribu kumweleza, hata kama swala pengine limemkwaza, jaribu kumweleza kiutaratibu. Kwa hiyo sasa hilo ni swala la huduma, lazima uwe na huduma nzuri kwa wateja. Lakini pia unaweza ukaanzisha utaratibu wa kutoa nafuu ya bei, hasa kwa wale ambao wanaokuwa wananunua bidhaa nyingi kwa wakati mmoja. Hilo nao ni la muhimu kwa kuwavutia wateja. Lakini pia ukawa labda na siku maalum au wakati maalum wa mwaka ukawa unafanya hiyo wanaita sale, unapunguza bei kwa ujumla bila kujali kama wewe amenunua bidhaa nyingi au namna gani. Kwa hiyo hivyo vyote ni tunazungumzia ni huduma. Lakini pia pale mahali ambapo unafanya biashara, kama ikiwezekana nje pale na sehemu ya kupaki magari, kupaki bajaji, pikipiki, ili wanapokuja wateja wasianze sasa kuona nikapaki pikipiki kule halafu ndio nije hapa naweza nikaibiwa, au kwenye magari kwenda kuweka gari mbali kutoka dukani kwako. Kwa sasa haya ni mambo ya muhimu ya kuangalia kuhusu huduma kwa wateja. Namba 2 sasa tunaingia kwenye swala la faida. Kama nilivyosema, biashara endelevu lazima iwe inapata faida. Sasa mambo gani utafanya ili biashara yako ipate faida? Sasa hapa hatusemi tu ipate faida kiasi gani. Kwa lazima uwe na lengo la kusema
nataka nifanye biashara yangu mwaka huu na lengo langu ni kupata faida kiasi fulani. Kwa hiyo namba moja kwenye swala la kupata faida, weka lengo, unataka upate faida kiasi gani. Sasa baada ya kuweka hilo lengo, tunakuja namba 2. Namba 2, lazima uplani, kwa sababu plani ndio itakayokufikisha wewe kufikia lengo lako na kupata faida. Kwa hiyo namba 2, tengeneza plani itakayokuwezesha kufikia lengo la kupata faida ambayo umeipanga. Sasa kwenye plani kuna mambo mengi na nimeshaongelea huko nyuma kwenye vipindi vyangu vya television au hata kwenye video jinsi ya kutengeneza plani. Muda hauwezi kuturuhusu nielezee kwa undani jinsi ya kutengeneza plani, lakini natosha tu kukuambia kuwa ni lazima utengeneze plani ambayo hii plani itakusaidia kufikia malengo ambayo ya kupata faida uliojipangia. Namba 3, bado tuko kwenye swala la kupata faida. Namba 3, lazima kuwe na rasilimali, kwa sababu uwezi ukafanikiwa kufikia malengo yako kama una rasilimali. Sasa tukizungumzia rasilimali, kuna rasilimali kama za aina 3 hivi. Kwanza uwe na watu, au kwa watu sasa nazungumzia labda wafanyakazi, yani kama dereva, kitu kama hicho. Uwe na watu ambao ni muhimu sana kwenye biashara. Lakini namba 2, uwe na vitendea kazi. Sasa vitendea kazi hapa ni vitu vingi hapa. Inaweza ikawa labda mizani kama ni duka, inaweza ikawa labda kompyuta, inaweza ikawa simu, inaweza ikawa gari au hata pikipiki. Sasa hivi vyote tunaita vitendea kazi kutegemeana na aina ya biashara unayofanya. Kwa hiyo kwenye rasilimali namba 2 ni vitendea kazi viwepo kikamilifu. Namba 3 ambayo ni ya mwisho lakini ni ya muhimu sana, kuwe na fedha au mtaji. Mtaji ni rasilimali. Sasa uwe na mtaji wa kutosha ambao utakuwezesha kuweza kufanya mambo yako ili ufanikiwe kupata faida ambayo ndio lengo lako kuu la biashara. Kwa hiyo ni ya muhimu sana swala la rasilimali. Sasa baada ya hapo tayari una rasilimali, kinachofuata sasa namba 4 ni utekelezaji wa hiyo plani. Kwa hiyo panga mipango yako mizuri ya utekelezaji wa hiyo plani ili uweze kufikia lengo lako uliopanga la kupata biashara. Sasa hapo kwenye plani unaangalia utekelezaji wa plani, kuna mambo mbalimbali ambayo utapanga ya kutekeleza hiyo plani. Na mara nyingi plani ya kupata faida inakuwa inaangalia zaidi kwenye masuala ya mapato, lakini matumizi na hatimaye ndio ni faida, kwa sababu faida inatokana na mapato na matumizi. Kwa hiyo ni muhimu utekeleze plani yako kikamilifu ili uweze kufikia lengo la kupata faida. Mwisho kabisa ni swala la ufuatiliaji wa plani. Haitoshi kutengeneza plani alafu unaiacha tu hivyo au huifuatilii utekelezaji wake, kwa sababu mwisho wa siku utakuta unashindwa kufikia lengo ambalo umeweka. Kwa hiyo lazima kuwekwa mfumo wa kufuatilia utekelezaji wa plani, kwa maana kuwa kunatakiwa kuwe na vikao vya siku, vya wiki, vya mwezi, vya kota ambavyo vinajaribu kuangalia utekelezaji wa plani umekwenda wapi, umekwenda vipi, wapi kumekuwa na shida au matatizo au changamoto, na tufanye nini ili kurekebisha hizo changamoto zilizojitokeza ili tuweze kufikia lengo letu kuu la kupata faida. Kwa hiyo nafikiri nimeongea vya kutosha kuhusu lengo kuu la biashara ambayo ni endelevu. Siku zote lazima liweze kuangalia swala la mteja au wateja, lakini pili ni swala la kupata faida. Sasa ukiwa na lengo kuu kama hilo la kutoa huduma bora kwa wateja na wakati huo biashara ipate faida, na kuhakikishia utakuwa na biashara endelevu ambayo inapanuka mwaka hadi mwaka
na faida inaongezeka mwaka hadi mwaka, na baadaye hiyo biashara inaweza ikadumu miaka mingi, hata wajukuu, watoto wakaja wakarithi hiyo biashara. Naona tuishie hapo. Naomba muendelee kuangalia vipindi vyetu vya Dira ya Ujasiriamali. Inatangazwa Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na siku ya Jumamosi na Jumapili tunakuwa na vipindi vingine maalum. Jumamosi ni siku ya maswali na majibu. Tunaruhusu wadau wetu watuulize maswali mbalimbali. Unaweza ukafanya hivyo kwa kutumia email address yetu au WhatsApp ambazo zinafahamika za Tan Business Channel. Na siku ya Jumapili ni siku ya Sundays Business Talk. Hii ni siku ambapo huwa nachagua mada moja ya biashara au ya ujasiriamali na kujaribu kuiongelea kwa undani. Kwa hiyo ni siku ya Business Talk. Kwa hiyo naomba mtusapoti kwa kuangalia vipindi vyetu. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Asante na karibu tena.